Karibu sana mtazamaji wa Zone Media ili tufahamishane yote ambayo yanajiri katika uga wa kimataifa, na hapa tunaelekea moja kwa moja huko Tehran nchini Iran. Polisi wa jiji kuu la Tehran wametangaza kukamatwa kwa mtu mmoja aliyehusishwa na shirika la kijasusi la Israel Mossad, ambaye alijaribu kuficha shughuli zake miongoni mwa waandamanaji katika ghasia za hivi karibuni mjini Tehran. Tukio hili linakuja huku Iran ikiendelea kupambana na vitisho vya kijasusi vilivyoongezeka nchini humo. Kulingana na taarifa za polisi, mshukiwa huyo alidai kuwa anahusiana na shirika fulani lililoko Ujerumani. Alieleza kwamba alianza shughuli zake za kijasusi kupitia mtandao wa kijamii wa Instagram, ambapo alitambua watu waliokuwa wakipenda machapisho fulani ili kuanzisha uhusiano nao kwa lengo la ukusanyaji wa taarifa. Maafisa wa usalama wa intelijensia wa Iran wamesema kwamba walimkamata mshukiwa akiwa anajihusisha moja kwa moja na waandamanaji, huku akijaribu kuonekana kama mmoja wao. Mshukiwa alitambulika na kukamatwa akiwa anafanya kazi kwa siri miongoni mwa waandamanaji, jambo lililoonyesha uangalizi wa karibu wa maafisa wa usalama. Katika uthibitisho wake, mshukiwa alifafanua mbinu mbalimbali ambazo alitumia kwa ajili ya ukokotozi, mafunzo na mawasiliano na watu waliokuwa na uhusiano na Mossad. Alieleza kwamba awali alikuwa ameambiwa kuendeleza shughuli zake kwa kutembelea nyumba za watu binafsi, lakini baadaye alipewa maagizo ya kuhamishia shughuli zake katika maeneo ya umma kama masoko. Mshukiwa alisema kwamba misheni hiyo ilibadilika kadiri muda unavyopita, na mwishowe shughuli zake zote zilibadilika na kuwa zinazolenga kupata malipo kwa kila kazi aliyopewa. Aliongeza kwamba kila kipengele cha shughuli zake kilifundishwa kupitia simu ya mkononi, na hivyo kumwezesha kufanya shughuli hizo kwa ufanisi. Zaidi ya hayo, mshukiwa alidai kwamba alipewa uwezo wa kupokea ishara na kutambua namba za simu zilizokuwa karibu naye, jambo lililomwezesha kuwasiliana moja kwa moja na watu maalum waliokuwa sehemu ya mpango huo. Hii inaashiria uwepo wa teknolojia ya hali ya juu inayotumika katika shughuli za kijasusi, ikiwemo ufuatiliaji wa moja kwa moja na mawasiliano ya siri. Taarifa hii inathibitisha juhudi zinazofanywa na Iran kupambana na vitisho vya kijasusi kutoka nje, huku ikionyesha kwamba mashirika kama Mossad yanatumia mbinu za kisasa kama mitandao ya kijamii na teknolojia ya simu kuingilia mambo ya ndani ya nchi nyingine. Hali hii pia inakumbusha umma kuhusu hatari zinazoweza kujitokeza kutokana na ushawishi wa kijasusi na umuhimu wa tahadhari katika maeneo ya ghasia na mitandao ya kijamii. Huku taifa la Iran likizidi kupambana na waandamanaji kote nchini, sasa kijana mmoja ambaye ni mshukiwa ambaye alikuwa akijihusisha na shirika la Mossad, shirika hilo la nje la upelelezi la nchini Israel, ameweza kudakwa na maafisa wa polisi nchini Iran. Mtazamaji, kwa taarifa zaidi kuhusiana na taarifa hii, basi nitakujuza kila kinachoendelea moja kwa moja kutokea nchini Iran. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment pamoja na kushare.